Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa nani? Naitwa Mzee Hassan Kanaan. Sikiliza hutuba ile kutoka kwa Imam Kharub. Hutuba nimesikiliza na mafundisho gani ambayo umeyapata? Hutuba nimeelewa mafundisho ya duniani tunapita. Duniani tumekuja sisi binadamu lengo kubwa kufanya ibada. Baada ya kufanya ibada basi kuna maisha baada ya duniani, tutakufa tuje kwa Allah. Kwa hiyo nipata funzo kubwa kuwa maisha hapa si maisha sio kamilele, maisha kupita. Maandalizi gani sasa ambayo umejiandaa kwa upande wako? Katika maandalizi ambayo nimejiandaa kwenda akhira ni swala kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ametuta duniani kuja kumcha yeye, na nimejiandaa kwa kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushauri wangu kuwa hasa vijana wa Kiislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Turudi Mwenyezi Mungu. Hutuba inavyoeleza siku zimekwisha za kuishi duniani, vijana na waasa, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tufanye ibada, tuache mambo maasi, tufanye mambo yaliyo mema. Kuna swali natamani kumuuliza Imam Kharub kana hutuba leo. Swali hapana, hutuba imejichereza, nimeeleweka, haina ya kumuuliza. Nashukuru, imeeleweka, hutuba safi kabisa, alhamdulillah. Asante sana.